mambo yote yamefanyikia Rico Mondi. Nataka kuambia Rico Mondi tuko na wewe. Nilikuwa nimekuja saa hii, niko na pesa ya kutoa cash bail, lakini nimesikia kwamba umeshatoka kwa sababu ulilia OCS akaona huruma, umelia sana kwa cell na wakaona hawataka kushika mtoto. So Rico Mondi, next time ukitaka kufanya maandamano ya maana ya kusaidia wasanii, una involve wasanii. Rico Mondi, wewe ni comedian. Ukitaka kufanya maandamano, fanya maandamano ya comedians. Otherwise wasanii tumejikakamua vizuri, tumebeba mzigo. Hii ni pesa tulikuwa tunakuja kukulipia mpaka bond. Lakini kwa sababu umeshalia, umeachiliwa free of bond, hatuna shida. Haya, swali ya mwisho. Mbona umekuja kama umechelewa na kama ulikuwa unataka kumtoa? Ni unfortunately ile bank nimeenda ilikuwa na line kubwa sana. Tafadhali mtanisamea, na hii bank mahali nilienda mufange watu wasio wanakaa kwa line sana. Hii ni bank gani? Tuwezi sema kwa sababu si vizuri. Chama, itakuwa tunakosea. Hizo ni hela ngapi umezibeba hapa? Hapa tumebeba milioni moja na nusu. Tulikuwa nafikiri Rico Mondi kwa ile makosa amefanya ataachiliwa na leo cash bail ya 1500, kesho milioni. Yote nimebeba. Na mimi kama chairman ndio nimetumwa nikuje nifanye hiyo kazi. Chairman, tunaweza ona hiyo milioni. Chairman. Ziko. Wewe unaweza enda nazo. Haya, sasa haya, ehe. Swali ya mwisho. Chama na lafu mkuni kulize, hivi majuzi kumekuwa na hizi story ambazo Rico Mondi anasema. Mbona wewe mwenyewe kukuja kwa demonstration leo? Siku kuja kwa demonstration kwa sababu, number one, mimi ni gospel artist. Uh-huh. Na wa gospel music industry tunapigana na Rico Mondi kwa sababu ana market usherati. Sasa, msherati akikuita hata kama sometimes anapigania kitu mzuri, unaogopa. Hatujui maybe anaweza tungekuja kwa hiyo maandamano yake tupate ameweka wale wasichana wake uchi uchi mbele na iharibu gospel. So lakini nimetumwa kama mimi kama chairman kumtoa kwa cell. Hiyo peke yake ndio wangemsaidia. Na tumuadvise Rico Mondi, next time wasanii si waoga. Mtu asiye wadanganya wasanii ni waoga. Wasanii wanaelewa, wako na viongozi wao. Kuna vile ambao wasanii tunaongea na serikali. Kuna vile wasanii tunaongea na ministry. That's why hata huyu kijana amekuwa akinivuruga hapa. Ninajaribu kumwambia sisi wasanii tumepewa hapa na serikali. Umenielewa? So ni hivyo. Rico Mondi anasema ati wasanii wamelala. Unasemaje? Wasanii wamelala kwa sababu pia Rico Mondi kama comedian amelala. Rico Mondi siku hizi achekeshangi. Amekuwa kama activist. Umeelewa? Yaani kazi ya Rico Mondi dakika moja mbili amevua nguo, dakika moja mbili ameleta wasichana uchi karibu na yeye. Otherwise Rico Mondi should stick kwa kazi yake ya kuchekesha. Niambieni siku ya Rico Mondi alikuchekesha. Ule mtu anatuchekesha saa hii ni mtu kama nani? I think kama hata Simboboy anashinda Rico Mondi kwa kuchekesha. Actually, Sonko amekuwa funny kushinda Rico Mondi. Eh, governor amekuwa funny kushinda Rico Mondi. Sonko ule mdogo. Huyo si Sonko. Osongo. No, pia nyinyi mnaheshimu wa Kisii. Osongo. Oh, yeah. Yes. Aya, swali ya mwisho. Chairman, lakini ile swala amezungumzia la 75%. Kwako kama chairman, unaonaje muziki ya Kenya? Rico Mondi ni wazimu, lakini si wazimu sana. Kuna mahali kidogo imebakia anafikiria. Zile vitu Rico Mondi anasema ni ukweli. Lakini sasa tukiangalia ile mtu ambaye anapigania vitu za kikweli, amekuwa pia na contribute. Hebu niambieni Rico Mondi, mangoma zangu ashaifanya hata parody hata moja? Tenda wema hajaifanya. Hakuna ngoma yangu yote kubwa hata Pamela ashaifanya parody, anafanyanga za nje. Mimi sitaki kutaja nchi gani, lakini Rico Mondi akipromote music, anapromote ya nchi zingine. Ila kwa saa hii Kenya anapigania ni ukweli. Rico Mondi anasema ukweli, lakini watu wanakosa kumwamini kwa sababu mwizi akikuja kuambia weka pesa hapa haitaibiwa. Uwezi kubali. So wasanii wa Kenya hawawezi muamini Rico Mondi. Lakini Rico Mondi anawatetea, anataka mkuwe first priority. Wasanii wengine akikuja huku nje, at least waache kupatiwa opportunity. Kenya najaribu kusema, mwenye amekuwa hapigani muziki wa Kenya. Leo akiwa ameamua kuamuka kupigania muziki wa Kenya, na tunajua Rico Mondi ni mtu wa makiki. So tunaona ni kama anataka kutucheza kiki. So lakini wasanii kwa ukweli Kenya anasema ni ukweli. Lakini kevenya anaifanya, anataka kufanya kama kiki. Lakini ile point ni ya ukweli. Nikiulize swali moja. Chairman, niko na swali hapa. Last time I did an exclusive interview with Rico Mondi pale Kiambu, akaniambia
because ale ulikuwa umesema Eric Omondi ni msherati. Nilipomwambia akaniambia wewe mwai kula bibi yake mmoja wakati kulikuwa na watu material. Na akasema wewe ni M A L A W A. Okay, fine. Eric Omondi ni rafiki yangu number 1. Na number 2 Eric Omondi nilisema ni msherati na kwa kweli Eric Omondi ni msherati. Hakuna siku Omondi Eric Omondi anakaa 1 week bila kutoa msichana uchi akiwa na market. Muliona kama juzi amechukua kama msichana kadogo kanaitwa sijui Miss T with a pen. P for Pamela. Hallelujah. So Eric Omondi kazi yake ni kutafuta wale wasichana wadogo wadogo anawatumia vibaya. Juzi amechukua Miss P amemtumia vibaya Miss P aeleweki saa hii. So Eric Omondi hatuwezi muamini. Kusema yeye mimi venye ameniita sijui ameniita nini kenye umesema. Niseme. Ah, hiyo ni sawa. Amesema hivyo kwa sababu unajua anaongea hivyo kwa sababu yeye kwa ufalme wa giza, mimi kwa ufalme wa Mungu. Mimi natumikia Mungu. Sasa ananitusi ndio nikasirike. Unaweza kwa sababu hakuna matusi ya mbinguni na ya duniani. So ananitusi kama mtu wa dunia. Hiyo ni matusi tu. Otherwise mimi ni mtoto wa Mungu na naogopa Yesu na niko salama. Na Eric Omondi tunampenda. Kenya anapigania sahihi ya haki, lakini mwenye anapigania ni mchafu kwa sababu amekuwa hasupport muziki wa Kenya. Ni hiyo tu. Ah, sasa unajua nimekasirika sana. Hii pesa ilikuwa imekuja ni ya kusaidia Eric Omondi. Hii 1.5 million ilikuwa ya kumlipia bond. Sasa tuachie ada za macho. Sasa hiyo kwani mmemsimambisha next na mimi ndio nimpe pesa? Ringtone by the ngoja kwanza. Wewe ngoja nikuulize, wewe mboya. Ngoja nikuulize, wewe. Wewe ngoja kwanza, wewe mboya, unaenda ukiadvertise kila mtu una rent? Hapana, si ati nilishia. Okay, shida ya rent yako ni pesa ngapi? Mimi rent yangu nataka kama hata kama ni 10k nitashukuru. 10k? Yeah. Haya. Ulikuwa serious? Huo ndio mwanzo. Haya, hiyo ni 10k ya rent yake na usipost tena kuna shida ya rent. Tumeelewana wase? Asipost eh? Mimi kurudisha nitachukua, mimi ni chokora. Nitachukua pesa yangu. Pesa haina shida. Ngoja nikikuuliza Ringtone. Yeah. Wasanii wenyewe wanakuja wanauza muziki kwa street. Yeah. Sasa wewe wanajaribu sana kuuza muziki kwa kuleka muziki kwa radio ambapo inaweza chezwa. Yo, what's up guys? Sasa wewe na Eric, kwa nini Eric anajaribu kutetea wasanii waweze kuchezwa? Sasa wewe unaweza penda Eric asiendelee na ulikuwa umekuja kumtolea pesa. Ulikuwa na unajua Eric Omondi anasema Nigeria, Ghana wanacheza music 85%. Si ni kweli? Yeah. Yeye kwa page ya Eric Omondi ukiscroll leo amepost msanii mgani Kenya. Hiyo tu peke yake. Eric kwa sababu anafanya nini na yeye? Asante. Hallelujah. So nataka kumaliza kwa kusema hivi. Kile kitu Eric Omondi anasema saa hii ni ukweli. Tumeelewana? Lakini yule mwenye anasema ukweli ni mtu mchafu kwa sababu Eric Omondi hajawahi promote muziki ya Kenya, ana promote muziki ya wasanii wa nje ndio wanamuitanga huko. Umenielewa? Sisi hatujai tu promote. Sasa tunataka kumwambia Eric Omondi, tumesikia point yako, geuka sasa kesho fanya parody ya wimbo ya msanii wa Kenya. Umenielewa? Kama song yangu sisi ndio tuko ina hit aifanye. Kama si hiyo afanye pia ya Bahati na hii. Tunajua tuna compete. Ila yangu imeshinda ya Bahati kwa sababu ya Bahati wanacheza 20 seconds, yangu wanacheza full song. Sasa ndio hiyo. Ndio hata kuna shida ya views hapo. Hata actually ukiangalia views za song yangu zinashinda za Bahati kwa sababu ya Bahati wanacheza 30 seconds wanatoa. 30 seconds wanatoa. Yangu inacheza full song repeat. Full song repeat. So wasanii on this story ungetekaji kuambia wasanii should they come and support Eric Omondi's agenda? Wasanii wasitokee kusupport Eric Omondi agenda kwa sababu agenda ya Eric Omondi ni kutafuta clout kwa kutukejeri kama wasanii wa Kenya kwamba sisi hatuwezi. So Eric Omondi msimsupport, msupport wasanii. Tuko na group zetu za WhatsApp, kuna vile tunaongea, tunapanga mambo yetu. Na hata kwa hizo ma WhatsApp group zetu watu wa serikali wako ndani. Wanaona tunaongea. Aiende, umenielewa? Hata kama ni jagwa, nimeona Eric Omondi analia jagwa. Eric Omondi unalia juu ya jagwa, usingelia juu ya Uhuru. Hata afadhali ungeita baba Raila. Baba Raila, unajua? Sasa Eric Omondi anaita jagwa. Na niko sure hakuambia jagwa kwamba anaenda kufanya protest. Umenielewa?
Jagu angemwambia enda uchukue permit ya protest, ukikuja na memorandum yako bunge itachukua. Wasanii si wajinga, hata kujikejeli dunia mzima ione wasanii mkubwa kama mimi. Msanii tajiri mkubwa, handsome, tall, etinapigwa na tia gas kwa barabara. Na ni kitu tungeongea na wabunge. Si wabunge wetu wako bunge. Jagu wako, Babu Owino wako, akina Rivena Sosoro, wasanii wako hapo, watu wakubwa wako, tunaongea na wao. Umenielewa? Sasa kama wako hapo, kwa nini niende kupigwa tear gas na Jagu anaweza mvutia simu? Ama kwa nini nipigwe tear gas na Babu Owino anaweza mwambia acha ufala, tukutane Westlands? Ama si ni kweli? So wasanii pia ile level tumefika, wasanii wakubwa, sisi hatutaki kujizadhirisha kwa kitu ambayo tunaweza ongea kwa njia nzuri, ama so mbarikiwe mpaka msengenywe. Swali ya mwisho kama kunayo.